ujue baba pia hajakufa moyo. Baba hajakufa moyo. Safari ya kwenda Canaan haijaisha. Nataka mjue wale ambao wanakufa moyo ni kama bibi ya Lut, wale ambao wanaangalia nyuma. Na Raila ndio sasa yuko fit kabisa kama huyu mzee. Born in 1928, nilikuwa nikifika hapa ni kama rika yangu, na hiyo kofia yake kama kofia ya Raila. Na Raila mwenyewe bado ana nguvu, na ukitaka kujua ana nguvu unaweza kuniuliza, kwa sababu asubuhi ile exercise Raila anafanya hata mimi siwezi kufanya. Kwa hivyo sisi tunaangalia mbele, hata tuma tunaangalia nayo mbele.